mercado para os produtos. Né? Uma variável. Sabe essa coisa que eu vou fazer? Lá que a água me cai. Fica a mão, ali que vai com a água, se a água que a água me cai. Fica a esquerda, me puso a tu. Fica a moída, fica a moída. A na fazia casa lá. Ele é pia casa aqui no Rio. Estamos a cama na pior a pobre, a casa é muito pobre. Na puta banca, se fute banco. Fica a moída, how much? Mas é uma banca na pereca, de modo. How to speak? How much? Mas é gato. 200. Na promoção, na condição é gato. Mia. Simapa. Naijua. Hii naijua sana. Naijua kabisa hii. Ya kutuwa tunakodisha elfu ane shilingi mbili ama tatu kwa siku. Yaani mnakodisha 100. Sasa umeenda trip mpaka South B. Shilingi 200. Sasa 100 ni ya wenyewe. Ndio ilikuwa kazi yangu. So my viewers, that this is my friend. I want him to come tomorrow so that I can see what I can help him. You see the shoes, Ebu Kiato. Sasa huyu wangu nataka kesho akuje kwa mkesha. Nione nimnunulie kashati na nimbadilishie. Ameniambia akipata 1,300 ataanza kazi ya kitunguu. Sasa nimempa 1,000 kwanza aende akuje kesho. Nimtafutie viatu na nione vile tutafanya kazi. Ni sawa? Thank you very much. Ingia hapo kula. Mbatie uchakula.